Karibu sana kwenye uchambuzi wetu wa leo. Wengi wetu tunafanya kazi kwa bidii kweli kweli, lakini matokeo ni madogo, au mbaya zaidi tunakosa kabisa furaha. Basi leo kwenye uchambuzi huu tunakwenda kumaliza kabisa hilo tatizo. Tutaingia kwa kina na kugundua jinsi ya kufumbua ule uwezo wako wa kipekee ambao kiukweli umelala tu ndani yako. Unajua, kuna neno moja zito sana alilowahi kusema Albert Einstein. Alisema hivi: kila mtu ni genius, lakini kama utamhukumu samaki kwa kushindwa kupanda juu ya mti, basi huyo samaki ataishi maisha yake yote akiamini kwamba hana akili. Fikiria hilo. Samaki anahangaika kupanda mti. Inaumiza, lakini ndivyo jamii inavyofanya mara nyingi. Tunapimwa kwa vipimo ambavyo sio vyetu kabisa. Tunahukumiwa kwa mambo tusiyoyaweza, huku yale tunayoyaweza kwa asili yakipuuzwa. Ukweli ni kwamba kila mmoja wetu, na wewe unayenisikiliza sasa hivi, ana ule ugenius uliofichwa. Tunahitaji tu kujua ni upi. Na hapa ndipo linapokuja hili wazo kuu tunalochambua leo kutoka kwenye kile kitabu mahiri sana kinachoitwa Core Genius cha Joel Arthur Nanauka. Kama unamfuatilia Joel, utajua yeye ni mtaalam anayeheshimika sana kwenye mambo ya uongozi na biashara, na ni ushawishi mkubwa sana kwenye upande wa kujiendeleza. Kwenye hiki kitabu, kiukweli anatupa ramani ya wazi kabisa, ramani ya kugundua ile nguvu yako ya kipekee ili uweze kufanya mambo makubwa kwenye maisha bila hata kutumia nguvu nyingi. Kwenye ulimwengu huu ambao kila mtu anapambana kutoboa, hiki kitabu ni kama dira. Jiandae, kwa sababu hii safari ya kujitambua tunayoanza sasa hivi itabadili mtazamo wako kabisa. Sasa, mambo tutakayoyapitia leo ni haya hapa. Kwanza, tutaangalia nini hasa maana ya Core Genius. Pili, tutachambua yale makundi matatu ya watu. Tatu, tutaingia kwenye zile aina 8 za akili. 4, tutaona jinsi mfumo wa shule unavyotufeli. Na mwisho kabisa, tutaangalia hatua zifuatazo unazopaswa kuchukua. Tuendelee. Tuanze na sehemu ya kuanza kabisa. Nini hasa maana ya Core Genius? Kusema kweli, hebu jiulize, unajua hasa ile nguvu yako ya kipekee ni ipi? Hii Core Genius tunaiongelea kimsingi ni ile nguvu yako ya kipekee ya ndani. Ni ule muunganiko wa asili wa ujuzi wako, uzoefu uliokusanya, na ule uwezo wako wa kufanya mambo fulani bila hata dosari. Kwa lugha nyepesi kabisa, hiki ndicho kinachokutofautisha wewe na mtu mwingine yoyote yule. Ni ule uwezo ambao, let's say, haupo ofisini leo, mambo yanakwama, na watu wanasema, I say tumemiss sana fulani. Sasa, lile jambo watu wanalolimiss usipokuwepo, ndio Core Genius yako hiyo. Hebu tuangalie huu muunganiko hapa. Core Genius yako ya kweli inakaa katikati kabisa ya mambo haya matatu. Kwanza, lile jambo linalokupa furaha ya maisha, yaani unalipenda kutoka moyoni. Pili, uwezo wako, kile unachokifanya kwa ustadi mkubwa. Na tatu, kile kinachoweza kukulipa. Sasa watu wengi sana huwa wanaunganisha mambo mawili tu hapo, lakini utamu wote au kilele cha mafanikio kipo pale katikati, pale kwenye makutano ambapo vyote vitatu vinakutana kwa pamoja. Hapo ndipo kwenye Core Genius yako. Twende sehemu ya pili sasa. Tutaangalia makundi matatu ya watu linapokuja suala la kazi zao. Sasa hapa nataka ujitathmini kidogo. Kundi la kwanza, hawa wanafanya wanachokipenda na wana ujuzi nacho kabisa, lakini tatizo hakilipi. Hawa mara nyingi wanaonekana kama wamechanganyikiwa hivi. Dawa yao kubwa ni nini? Ni kujifunza mbinu za mauzo na masoko. Kisha kuna kundi la pili. Hawa wanalipwa vizuri sana na wana ujuzi, lakini hawapendi kazi zao. Hawa ni wale watu ambao wakisikia tu Jumatatu asubuhi wanaumia. Msongo wao wa mawazo uko juu sana. Halafu tuna kundi la tatu. Wanapenda sana wanachofanya, inawalipa kiasi, lakini hawana ujuzi mkubwa kwenye hilo eneo. Hawa kiukweli huwa wanadumaa kwa sababu wanaridhika mapema. Dawa yao ni kutafuta maarifa mapya. Sasa kuwa mkweli kwako mwenyewe, wewe uko kundi lipi hapo? Tuendelee kwenye sehemu ya tatu, zile aina 8 za akili. Hapa ndipo tunapoanza kuchimba zaidi. Unajua, zamani tuliamini kwamba kuna njia kama 3 tu hivi za kujifunza. Lakini mwaka 1983, Dr. Howard Gardner kule chuo kikuu cha Harvard alikuja na ugunduzi wa kushangaza kwamba tuna aina 8 tofauti za akili. Tuanze na 2 za kwanza.
Akili ya kwanza ni wale wajanja wa maneno au word smart. Hawa ni wale watu wanaopenda sana kusoma, kuandika na kuongea. Ni waandishi wazuri au wanasheria wazuri. Akili ya pili ni wale wajanja wa namba au number smart. Hawa bwana, huwezi kuwashawishi kwa maneno matupu. Wanataka data, wanataka takwimu na hesabu zinazoeleweka. Wengi utawakuta wakiwa wahasibu au wanasayansi mahiri sana. Kisha tuna kundi hili la tatu, wale wanaoongozwa sana na maono, wajanja wa picha au picture smart. Hawa wana kumbukumbu ya hatari sana ya maeneo na rangi. Yaani, akielekeza njia, atakwambia pita lile jengo la njano, kisha uone mlango wa bluu. Hawatumii sana majina ya mitaa. Ni wabunifu na wasanifu majengo wazuri sana. Halafu namba 4, tuna wajanja wa mili au body smart. Hawa wakiwa ofisini hawawezi kutulia kwenye kiti kimoja siku nzima. Wanajifunza kwa vitendo, kwa kugusa. Wakiona kitu kimeharimika, wanataka wakifungue wao wenyewe kwanza, waguseguse, kabla hata ya kuanza kumuita fundi. Ebu nikusimamishe kidogo hapa. Tufanye zoezi dogo. Ukiangalia tabia zako za kila siku, wewe ni aina gani ya mtu? Ukipata kifaa kipya, labda simu, wewe ni yule unayesoma kile kitabu cha maelekezo kurasa zote kwanza, au wewe ni yule ambaye anatupa kitabu pembeni, anawasha simu yenyewe na kuanza kubonyeza na kujaribu kwa vitendo hadi uielewe? Hilo pekee ni dalili tosha ya kuanza kujua ugenius wako uko upande upi. Sawa, tuende kwenye aina ya 5 ambayo ni wajanja wa muziki au music smart. Hawa watu hisia zao ziko karibu sana na sauti. Yaani, mnaweza kuwa mnaongea na simu tu, akagundua kama unaumwa au umekasirika kwa kusikia tu mtetemo wa sauti yako. Wanaimba sana wakiwa wanaoga na wana asili ya kupenda vyombo vya muziki. Halafu ya 6, tuna wajanja wa asili au nature smart. Hawa wanapenda sana mpangilio na usafi. Yaani, wanakwazika sana viatu visipopangwa vizuri ukumbini. Wanapenda wanyama, mimea na kutunza mazingira kwa ujumla. Na mwisho kabisa, tuna hizi aina 2 zinazohusu saikolojia na mahusiano. Kuna wale wajanja wa kujitambua au self-smart. Hawa wanapenda kufanya kazi zao peke yao, wanapenda kutafakari sana na wanajitambua sana kimawazo. Sio waongeaji sana wakiwa kwenye makundi, lakini wanafanya mambo yao kwa ukamilifu mkubwa sana wakiwa wenyewe. Kwenye upande wa pili, kuna wajanja wa watu au people smart. Hawa wanajali sana hisia za wengine, wanasamehe haraka na utawakuta wako active kwenye makundi yote, kuanzia grupu la ofisini, la majirani, hadi la kamati ya harusi. Ni watu wanaopenda sana kuwaunganisha wengine na kuwahamasisha. Tumepitia hizi aina 8 kwa haraka sana sasa hivi. Akili ya maneno, namba, picha, mwili, muziki, asili, kujitambua na watu. Sasa, hebu chukua sekunde chache ufikirie kwa asili kabisa, bila hata kulazimisha, wewe, nguvu yako kubwa inaangukia wapi? Na swali la msingi zaidi, je, unatumia hiyo nguvu yako kwenye hiyo kazi unayoifanya sasa hivi? Tuingie sehemu ya 4 sasa. Jinsi gani mfumo wa shule unavyowafeli wengi wetu? Na hapa ndipo tunapofika kwenye ule ukweli mchungu kabisa. Umewahi kujiuliza kwa nini watu wengi sana wenye vipaji wanajiona kama hawana uwezo wakiwa shuleni? Sababu ni rahisi. Mfumo wetu wa elimu kimsingi unapima akili 2 tu kati ya zile 8. Unapima akili ya maneno na akili ya namba, ambazo zote zinatawaliwa na upande wa kushoto wa ubongo. Kwa kufanya hivyo, mfumo huu unazipuuza kabisa zile akili nyingine 6 za upande wa kulia. Hii ndiyo maana hasa unakuta mwanamuziki au mwanamichezo anafeli darasani, lakini akiingia mtaani anafanikiwa sana. Ukweli ni kwamba sio yeye alishindwa shule, ni shule ndio ilishindwa kumtambua. Turudi kwenye ule mfano wa mwanzo, ni sawa kabisa na kumpima na kumhukumu samaki kwa uwezo wake wa kupanda mti. Haingii akilini, sivyo? Mwisho kabisa, tuko kwenye sehemu ya 5. Hatua zifuatazo unazopaswa kuchukua. Kusikiliza na kujua ukweli huu ni hatua moja nzuri sana, lakini kuufanyia kazi ndio linaloleta lile badiliko tunalolitaka. Kuna hatua 3 muhimu za kufanya hapa. Kwanza
Jichunguze kwa uaminifu kabisa. Wewe uko kundi gani kati ya yale matatu tuliyoyaona mwanzoni? Pili, ibainishe waziwazi aina yako ya akili katika zile 8 za Gardner. Na tatu, ambayo ni muhimu sana, tengeneza kitu kinachoitwa Professional Transition Plan, au kwa kifupi PTP. Huu ni ule mpango wako binafsi wa kimkakati na wa muda maalum utakao kusaidia wewe kuhama salama kutoka kwenye hiyo kazi au eneo lisilokupa furaha na matokeo kwenda kwenye lile eneo ambalo linaendana kabisa na asili yako. Sasa, mpira upo kwako kiukweli. Kila mmoja wetu aliletwa hapa duniani akiwa na nguvu moja ya kipekee sana. Kuiacha hii nguvu ipotee ni sawa na kujisaliti wewe mwenyewe, na pia unainyima dunia ule mchango wako muhimu. Basi jiulize, utaanza kuchukua hatua gani leo hii? Utatafuta ujuzi wa biashara kama upo kundi la kwanza? Utatengeneza ile PTP yako ili uanze mchakato wa kuhama kazi? Au labda utatumia haya maarifa kumsaidia mtoto wako kugundua ujiniasi wake mapema ili asije akateseka baadaye kwenye mfumo unaompima vibaya? Uamuzi uko mikononi mwako. Asante sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi huu. Natumai umepata thamani kubwa. Tukutane tena wakati mwingine unapokuwa tayari kuendelea kujifunza na kukua.